Sunset to when? Oh, I don't know. Sunset to when, verses 19. Inasema, jinsi zilivyo nyingi fadhili zako, ulizowawekea wakuchao, ulizowatendea wakukimbiliao mbele ya wanadamu. Chanisome version ya English. How abundant are the good things that you have stored up for those who fear you, that should bestow in the sight of all on those who take refuge in you. So, hapa kenye niliona ni kwamba, Bwana amewawekea hazina ya fadhili wale ambao wanamcha. Na tukikumbuka kuna wakati tulifunzwa that ukifanya vyema kwa Mungu hata kulipa sahiyo, malipo ya Mungu ni ukisha kufa. Semna kwa kazi, unalipwa baada ya mwezi na unapatiwa mshahara wako. So, wale ambao wanamcha Mungu, Biblia inasema verse 19, kwamba jinsi zilivyo nyingi fadhili zako, ulizowawekea wakuchao. Mtu akikuwekea kitu, inamaanisha amechukua, akeka mahali utakujia baadaye. So kumaanisha ukimcha Mungu, usitarajie ulipo sayo sayo. Because mshahara wa mtu ambaye anamcha Mungu ni baada ya kufa kwake atapewa. And then hiyo part 2 ambayo inasema ulizowatendea wakukimbiliao mbele ya wanadamu. So hii part 2 yenye nilijifunza ni kwamba Mungu hatakulazimisha umkimbilie yeye. Anajua yeye ndo ako na msaada wako, lakini hatakulazimisha umkimbilie. Ukiona unataka kumkimbilia itakuwa heri kwako. Ukiona utakimbilia wanadamu pia itakuwa balaa kwako. Sababu anasema ulizowatendea wakukimbiliao mbele ya wanadamu. Meaning Mungu anajua yeye ndo ni msaada wa wanadamu wote duniani. So the moment ambapo unamkimbilia yeye, kuna thawabu pia ambayo anakupatia, ambayo ni tofauti sana na thawabu ambayo wanadamu watakupatia ukiwakimbilia. So kuna verse nyingine ambayo nilikuwa nataka pia tukaanzie nayo, verses 23. Mpendeni Bwana. Hapo tu, hiyo verse ya kwanza, mpendeni Bwana. So 1 or 2 months ago, nilikuwa najiuliza mbona Mungu anataka kupendwa and ako na kila kitu. Dunia ni yake, heaven ni yake, sisi wote ni wake. Mbona anataka kupendwa? Ndio nikajibiwa, nikapatiwa example ya ndoa. Ukikubali kupendwa, kuna kitu ambayo okay, niliulizwa aje. Ndoka sikuwa. Oh yeah, aliuliza. Ni nataka kuframe hiyo swali. So, sijui kuiframe but niko na hiyo content. Niliulizwa ni nini na gain nikipendwa. Niliulizwa kwa machache. Scattering, si ndio? Nilikuwa nimekaa hapa, sorry, nilikuwa. What do you gain? Mtu akikupenda una gain nini? Si ndio? It was something like that. It was something like. Sana, na yona batiju venye tunelezea. Lakini ilikuwa kwamba Mungu anataka kupendwa ndo asikie vizuri. A good thing ni hivi. Na nilisikia aje wakati nilipendwa na mume wangu. Si nilisikia vizuri. Hakuna kitu ambayo nimebenefit from that. Si ati nimepata. Hakuna kitu yenye ambayo nimebenefit hapo. Nilisikia vizuri na nikakubali kuwa naye. So Mungu yeye ako na kila kitu, lakini atasikia vizuri wanadamu wakimpenda. Si kwamba ati inampunguzia kitu, lakini yeye kama Mungu akipendwa atasikia vizuri. The same way ukiambiwa na mume wako anakupenda, si unasikia vizuri? Ama mke wako akikwambia that anakupenda, haikuongezei kitu, lakini unasikia vizuri. So Mungu anataka tumpende. Na Daudi hapa anasema mpendeni Bwana ninyi nyote mlio wataua wake. Sisi ambao ni Wakristo tunafaa kumpenda Bwana. Si kwamba ati Mungu anataka anything from us ama nataka kufaidika na kitu, lakini atasikia vizuri tukimpenda sababu yeye anatupenda. So far venye Mungu anatupenda, kuna kitu ambayo tunampatia? There is nothing. Kwanza sisi ndio tuna benefit a lot because anatulinda, anatuponya, anatupa chakula cha kila siku, na sisi yeye anataka tumpende
of which tukimpenda yeye itakuwa tu vema kwake. So Daudi hapa anatuadvise kwamba tumpende Bwana sisi sote tulio wataua wake. Na ni hayo tunambariki. Nasema heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Heri mwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna ila. Nikaangalia Evans, nikaangalia katika Wakristo wa sasa. Wakristo na sasa wanaona ni heri Mkristo anapofanikiwa, anaona yeye ako better side. Anapoona Mkristo amefaulu ndani ya maisha yake, ako na 1-2-3 ndani ya maisha, anasema heri huyu, huyu anajua kuomba, huyu anajua kumtafuta Mungu vizuri. Lakini Daudi anatuambia kwamba kitu ya maana ndani ya Mkristo ni kusamehewa nini? Dhambi. Na kitu pia maana ni kufichwa makosa ya huyo, makosa ya Mkristo. So ndani ya maisha yetu ya Mkristo, kitu cha thamani sana, kitu cha thamani sana katika njia yetu ya Kristo ni wakati mtu anasamehewa nini? Dhambi. Wakati makosa yetu Yesu anayaficha. Hapo ndo tunaitwa heri, na hapo pia tunapata kibali mbele za Yesu Kristo. Hapo pia verse 5 anasema, na nikujulisha dhambi yangu, wala sikuficha upotovu wangu. Na nisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu kwa dhambi yangu. Pia kitu ingine pia maana ndani ya maisha yetu ya Kristo, tusijaribu kuficha dhambi. Kwa maana vile tunaficha dhambi, ile mwanzo dhambi inaweza kutupeleka katika njia ya upotovu. Ndio Yesu anasema ya kwamba tumjulie. Kuna mara nilisema pia tulisomewa Psalms, ilikuwa Isaiah 43. Hiyo verse ya chini ambayo mhubiri hakusoma, hebu tuende hapo. Na mali mhubiri hakusoma, ilikuwa 43. Verse 26. Isaiah 43:25-26 nasema, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Imagine Yesu hata nisamee dhambi kama sitamjulisha dhambi zangu. Yesu hata yafuta makosa yangu kama sijamjulisha upotovu wangu, na mimi mwenyewe nikubali kwamba nimefanya nini, nimeasi na nimekosa mbele zake. So kuna manufaa mengine kubwa sana ndani ya maisha yetu ya Ukristo tunapojua dhambi zetu na tunapomjulisha nani? Yesu upotovu wetu. Ifaif tunaona matunda yake ambayo inazaa, iko verse 8 ambayo inasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Hapa Yesu atanifundisha kama mimi mwenyewe nimeakili, nimemjulisha dhambi zangu. Hapa Yesu atanijulisha njia zake kama mimi mwenyewe nimejua maasi yangu mbele zake. Kwa maana Yesu hata andamana na mimi katika maisha yangu ya Ukristo, kama mimi mwenyewe sielewi dhambi ni nini na sijui makosa yangu ni nini. So hapa hii chapter 32 inaeleza kwa kiundani, ni Mkristo ambaye anamfuata Yesu ni vizuri ajielewe ndani ya maisha ya Ukristo wake. Anapotenda dhambi asikimbie mbele za Yesu, bali amwendee Yesu akisema kwamba amefanya nini, ametenda dhambi, amuombe ambadilishe na ajue pia makosa yake. Kwa maana dhambi tunaendelea kuficha dhambi, siri ni tunakaa mbali na nani? Na Yesu ambaye ni msaada wetu ndani ya njia zetu za wokovu. Na ili tuendelee kukaa miguuni pake, ndio atazidi pia kutufundisha njia zake. Atazidi kutuonesha hii njia ndio mnafaa muende, na hii njia haufai kuenda kama tutajielewa ndani ya maisha yetu ya Ukristo. Barikiwe. Amen.